Vipi udugu wangu? Vipi udugu wangu? Wakilanga alili wala alali matanga. Udugu wangu vinavyokuambia. Mkono hatuko naye tena, ametuacha mkono. Mkono ni marehemu, mkono amekufa. Mkono amekufa, mkono mme wangu mkono. Nimemkumbuka mme wangu hata kabla hajazikwa jamani. Mkono. Shoga yangu hivi ninavyokuambia, natakiwa nimsafirishe yule bwana. Sina hela ya kumpeleka kwao, mimi ya kumpakiza gari wanataka milioni moja ili tupate costa. Jamani na matatizo jamani, nimefiwa jamani. Mkono. Mbona unataka kunizalilisha? Mimi napata wapi hela sasa kukusafirisha? Shaga niambia akifa ziko kwao yule, azizi kwa huku mjini. Nisaidie udugu wangu yalala. Mkono nisaidie, sina msaada rafiki yangu, nisaidie mimi, nipe chochote kitu. Najua umepokea hela ya mchezo ndugu yangu. Najua umepokea hela ya mchezo jana ndugu yangu. Mkono nitakuona wapi tena mimi? Wewe kitu nani kafa? Nani kafa? Nimesikia mwanzo mwisho. Umbe unaniambia mabaya mimi? Wewe nani kafa? Nani kafa? Haya, nilikuwa nasikia habari kwa watu wanasema kwamba mke wako ana tabia mbaya, tabia mbaya. Leo ndo nimeamini. Kwa hiyo Kitutu unataka upate hela kupitia mimi, si ndio? Hem, ngoja kwanza nisimame tu nikimu. Hivi wewe mrefu kama mkojo wa gorofani. Wewe kunizunguka mimi kutembea na shemeji yako. Si rafiki yangu huyu wewe? Mbavu wewe. Yaani wewe shoga yangu, najua udugu wangu pembe, kumbe unatembea na mkono, si ndio eh? Wewe hivi kweli Jack ni wa kutembea na mkono kweli? Eh? Yaani hata kama mapokea la mchezo kweli ndo anakuja kweli, angempa hela angeniletea na mimi, lakini sio kutembea na mkono. Magabla. Messi msukule. Sio, sio.